Karibuni. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi kwenye uhusiano wa imani. Tunapokusaidia kuunganishwa na Mungu kwa imani. Asante sana kwa kujiunga nasi leo na mshukuru Mungu kwa nafasi hii kuwa pamoja nawe tena kwa muda huu. Na tumaini letu ni utajiunga nasi kila utakapopata nafasi. Tuna vipindi vingi na uambie wengine kuhusu kipindi hiki. Si kwa sababu mimi nastahili. Si stahili kitu chochote, lakini yeye astahili. Si mimi. Si kwa sababu nataka unione mimi. Hapana. Mimi sipati kitu chochote zaidi kwa sababu nafanya hivyo, lakini mimi nataka umuone yeye. Si kuniona mimi, ni kumuona yeye. Nita, yani Mungu, si kwa sababu nataka unitambue mimi, unijue mimi. Hapana, nataka umjue yeye, Yehova, Mungu, Mungu wa pekee, Mungu aliye hai. Nataka umjue yeye. Si kwamba nataka unitambue mimi, umtambue yeye. Si ujumbe wangu. Mimi sileti ujumbe wangu, ni ujumbe wake. Ni ujumbe wake Mungu. Si mawazo yangu, ni ukweli wake. Kwa hiyo mimi nataka ujue ukweli, ujue ujumbe wake. Na mimi namshukuru Mungu kwa njia hii tunaweza tukawasiliana nawe kwa njia hii ya video au kwa redio. Ni jambo la ajabu na ni baraka kubwa sana kuwasiliana nawe hivi. Maisha yangu ni kwa sababu ya neema yake Mungu. Yani maisha yangu yote sasa, mimi nilimwamini Yesu Kristo kama mwokozi maisha yangu kwa neema. Yani Biblia inasema kwa maana nimeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Kwa hiyo maisha yangu, yani kuokoka kwangu kwa sababu ya neema ya Mungu, lakini kuishi kwangu kila siku ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Na anataka uonje neema yake vile vile. Anataka uonje neema yake vile vile. Hatuombi lolote. Hatuombi upeleke hela yoyote, hapana. Hatuombi kitu chochote. Tunaomba tu utafakari yale utakayosikia. Tuomba tu usikilize na utafakari sana yale utakayosikia kwenye vipindi vyetu. Na ukiwa na wazo lolote, swali lolote, usiogope kuwasiliana nasi. Unaweza kupeleka barua pepe kwetu na tungefurahi kusikia kutoka kwako. Sisi tunakujali. Mimi nakujali sana. Na mimi nataka wewe upate ujumbe na ukweli wa neno la Mungu. Nataka wewe ujue ukweli. Shetani asikupofushe. Mimi nasikitika sana kwa sababu shetani ana nguvu kupita kiasi jamani. Anaweza kutudanganya, anaweza kutupofusha. Na mimi nataka ujue ukweli. Mimi najua katika maisha yangu kulikuwa wakati ambapo mimi pia nilipofushwa, mimi pia nilidanganywa naye. Na wewe usidanganywe naye. Wewe usipofushwe naye. Wewe usikilize kwa makini na kusihi sana kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote. Naomba tu usikilize na utafakari yale utakayosikia. Na leo naomba ufungue Biblia hadi Mathayo 11 mstari wa 18 na 19. Mathayo 11 18 na 19. Tuangalie. Mathayo 11, 18, 19. Maana Yohana alikuja hali wala hanywi. Wakasema yuna pepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa. Wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Na pia uangalie Luka 7, mstari wa 33 na 34. Kwa kuwa Yohana Mbatizaji alikuja hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema ana pepo. 34. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema tazama mlafi huyu
na mnywaji wa divai, rafiki wao watoza ushuru na wenye dhambi. Na mimi nataka ni kazanie, rafiki wao watoza ushuru na wenye dhambi. Kwa hiyo tufungue Biblia tena hadi Mathayo 9, mstari wa 9-13. Mathayo 9:9-13. Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo. Akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. 10. Ikawa alipoketi nyumbani ali chakula, tazama watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. 11. Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Angalia Marko mlango wa pili mstari wa 13-17. Marko mlango wa pili mstari wa 13-17. Akatoka tena akaenda kando ya bahari, mkutano wote ukamwendea akawafundisha. Hata alipokuwa akipita akamwona Lawi wa Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Mstari 15. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. 16. Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Angalia 17. Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuji kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Wenye dhambi. Na Luka 19:10, mstari huu twaona pia, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na mimi nashukuru sana sana, Yesu Kristo akaja kutafuta na kuwaita wenye dhambi wapate kuokoka. Nafurahi. Kwa sababu gani? Ni habari njema. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Na wewe ni mwenye dhambi. Ni habari njema sana kwetu sisi. Habari njema sana. Sisi sote ni wenye dhambi. Mimi, wewe, watu wote ni wenye dhambi. Kwa hiyo ni habari njema kwetu. Biblia inasema wote wamefanya dhambi. Angalia Warumi 3:10. Kwa kuwa kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata moja. Na Warumi 3:23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na pia Warumi 5:12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wangapi? Watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Wote wamefanya dhambi. Si mimi peke yangu, si wewe peke yako. Sisi sote tumefanya dhambi. Angalia Warumi 5:8. Bali Mungu aonyeshe pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Angalia Timotheo wa kwanza, mlango wa kwanza mstari 15. Ni neno la kuaminiwa, tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Na mimi napasa niseme pamoja naye Paulo, mara kwa mara najisikia mimi ni namba moja, ni mwenye dhambi namba moja, lakini namshukuru Mungu amekuja ulimwenguni aniokoe mimi mwenye dhambi. Na anaweza akaondoa dhambi zile, anisafishe kabisa. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu akaja sababu hiyo. Na pia waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 8, tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Wenye dhambi walimwendea Yesu Kristo. Wenye dhambi walimwendea Yesu Kristo. Luka 7:36-39, twaona maneno yanayosema hivyo. Mtu mmoja katika Mafarisayo
alimwalika ali chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule farisayo, akaketi chakulani. Mstari 37. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule, angalia, aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule farisayo, alileta chupa na marimari yenye marhamu. 38. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusu busu miguu yake na kuipaka yale marhamu. 39. Basi yule farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Mnajua jamani, wenye dhambi walimwendea Yesu. Wenye dhambi walimwendea Yesu. Ni habari njema. Mimi siku moja nilimwendea Yesu. Siku moja nilipokuwa mtoto, nilimwendea Yesu kwa sababu nilitambua, niligundua mimi ni mwenye dhambi. Na nifanye nini? Mimi niliye mwenye dhambi, nimesha kuambia, umwendee Yesu. Ufanye nini wewe mwenye dhambi? Nimesha kuambia, umwendee Yesu. Tufanye nini sisi wenye dhambi? Yani tufanye kama wote wenye dhambi wanavyopaswa kufanya. Wanapaswa kufanya, tumwendee Yesu Kristo. Kwa hiyo, niulize swali, ufanye nini na dhambi zako? Kwanza, uziungame. Uziungame. Usijaribu kuzificha dhambi zako. Usijitetee mwenyewe. Yani hatuwezi kuingia mbele zake Mungu na kujitetea. Yani usijaribu kuzificha dhambi zako. Usijaribu kujitetea. Usiwalaumu wengine. Yani usimlaumu mama, usimlaumu baba, usimlaumu kaka au dada au jirani au mtu mwingine. Usiwalaumu watu wa dini. Yani wewe uziungame dhambi zako wewe mwenyewe. Usiwalaumu wengine. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 8 na 9. Tukisema kwamba tuna dhambi twajidanganya wenyewe wala kweli haimo mwetu, tumeshasoma. Lakini angalia 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Yani Yesu Kristo alisema samani alisema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu. Ni maana sisi wenye dhambi tunapaswa kumwendea yeye tupate ondoleo la dhambi. Ni maana mimi nilipaswa kumwendea yeye. Nilipaswa kumwendea ili nipate ondoleo la dhambi. Ni maana wewe mwenye dhambi unapaswa kumwendea yeye upate ondoleo la dhambi. Na atatusafisha, unaona? Inasema katika mstari ule, na kutusafisha na udhalimu wote. Mimi mara nyingi nimewahi kujichafua. Nimewahi kujichafua vibaya kwa matope. Au nakumbuka nilipokuwa na inafanya ujenzi, tulikuwa tuna mwaga zege chini na nilijichafua vibaya sana. Niliporudi nyumbani kafanyeje? Nikaoga, nika tuseme kujisafisha na uchafu ule. Kwa hiyo nashukuru sana, sisi wenye dhambi tunaweza kumwendea Yesu na kupata ondoleo la dhambi. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu atusafisha, atuondolee dhambi zetu. Ni mwaminifu kabisa. Angalia Zaburi 32 mstari wa 5. Zaburi 32 mstari wa 5. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Daudi alikuwa anasema, akikiri kuhusu dhambi yake. Na alisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Mimi nashukuru sana Mungu anaweza kutusamehe. Namshukuru sana, yani nikimwendea yeye na kukiri uasi wangu,
na kusema nimefanya dhambi mbele zake, mbele zako Mungu. Nimefanya dhambi na kukiri dhambi zangu mbele zake. Namshukuru sana, yeye atanisamehe. Atanisamehe, ataniondolea dhambi, atanisafisha na dhambi zangu zote. Kwa hiyo, tufanye nini na dhambi zetu? Kwanza tuziungame, tupate ondoleo. Pili, tujinyenyekeze na kutubu. Tunaweza kusema tuziungame na tujinyenyekeze na kutubu. Maana yake tugeuke, tukubaliane na Mungu kuhusu ubaya wa dhambi zetu. Angalia Luka 15, Luka 15 mstari wa 8. Biblia inasema, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi kumi akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? 9. Na akisha kuiona, huu waita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Angalia 10. Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi moja atubuye. Kwa hiyo unaona pale, inasema kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu. Kuna nini mbele yake? Hakuna nani mbele ya malaika wa Mungu? Ni Mungu mwenyewe. Anakaa, anasimama mbele za wale malaika. Yeyote akitubu, yani kwa ajili ya mwenye dhambi moja atubuye. Kwa hiyo, hata sisi tunapaswa kutubu na kukubaliana na Mungu. Maana yake kutubu ni kugeuka tu na kukubaliana na Mungu kuhusu dhambi zetu. Sisi mara nyingi sana tunashawishiwa kwa kiburi, kufikiri matendo yetu si mabaya sana. Lakini tunapaswa kutubu na kukubaliana na Mungu, matendo yetu ni mabaya sana, ni dhambi. Kwa hiyo tunapaswa kukubaliana nawe. Na ikiwa wewe hujamwamini Yesu Kristo kama Mwokozi wako bado, unapaswa kumwamini leo. Unapaswa kumwamini sasa. Unapaswa kutubu. Yaani kutotegemea kitu kingine chochote, lakini utubu, umgeukie Bwana. Yaani utubu na dhambi zako. Nimewahi kuwasaidia watu wengi sana kumwamini Yesu Kristo. Ningependa kukusaidia wewe. Mimi naweza nikakuongoza katika sala ya toba. Yaani mimi mwenyewe siwezi kukuokoa. Hakuna mwanadamu anayeweza kukuokoa. Hakuna kiumbe kingine chochote isipokuwa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe tu anaweza kukusamehe. Mungu mwenyewe tu anaweza kukuokoa na kuondoa dhambi zako. Na Yesu Kristo ameshafanya yote inayotakiwa. Yesu Kristo amesha kufia msalabani. Yesu Kristo amesha tufia msalabani. Tunapaswa kumwamini yeye. Yaani alimwaga damu yake ili tupate ondoleo la dhambi. Alimwaga damu yake ili tupate ondoleo la dhambi. Na nimewahi kusaidia watu kuomba. Labda nitoe mfano. Nimewahi kufungisha watu ndoa. Na nimesema, wewe dado utamtii huyu, na nasema nitamtii, na nimesema huyu, wewe bwana unamchukua huyu mwanamke kuwa mume wa mke wako, na yeye anaweza kukubali, anaweza kusema maneno ninayowaongoza kusema, na mimi niko tayari kukusaidia wewe kwa kuomba. Niko tayari kukusaidia uweze kumwamini Yesu kama Mwokozi maisha yako, lakini unapaswa kumuomba awe Mwokozi. Unapaswa kukubaliana nami. Wewe ni mwenye dhambi. Wewe unastahili kifo. Unastahili mauti. Lakini amesha kufia msalabani. Unapaswa kumwamini yeye tu. Kwa hiyo, unaweza kuomba kama hivi pamoja nami. Uombe kama hivi pamoja nami. Bwana Yesu, najua nimefanya dhambi. Naomba unisamehe. Ninakuhitaji wewe tu kuwa Mwokozi wangu. Ninakuamini wewe. Ninakutegemea wewe tu, kwa sababu hakuna jina jingine. Hakuna njia yoyote nyingine. Na ninalitia jina lako. Yesu Kristo, niokoe. Asante kwa kuniokoa. Amen. Umelitia jina lake sasa hivi? Umeweka imani yako kwake yeye, si kanisa, si mimi,
si tendo lolote lingine, ni Yesu Kristo tu anayeweza kuokoa. Yesu Kristo tu kwa sababu ya kifo chake kwa ajili yetu. Kwa hiyo ufanye nini na dhambi zako? Uziungame, ujinyenyekeze na utubu, uziache. Ufanye nini na dhambi? Uziache, usirudie tena. Dhambi inakuvuta mbali sana jamani, si kama unavyotegemea. Yaani unaweza kaonja anasa za dunia, lakini dhambi itakuvuta mbali. Unasema, niache tu niende hii, nifanye hivi, nivute bangi, nikunywe pombe, nifanye hivi, nifuate tamaa zangu. Hapana. Dhambi itakuvuta, itakuharibu, dhambi itatuseme kula maisha yako. Utategwa na dhambi, utanaswa na dhambi. Unapaswa kulipa bei kubwa sana. Yaani dhambi si kwamba dhambi haina bei. Dhambi ina bei kubwa sana. Na maisha yako utaona yanaweza yakaharibika. Matumaini yako yanaweza kuenda mbali. Usirudie dhambi zako, uziache. Ni kama wale wana wa Israeli wakitaka kurudi Misri. Walikuwa wanalalamika na kununika kule Misri kwa sababu ya maumivu na matatizo yao. Lakini walipotoka Misri na walipokuwa jangwani, walipoenda hadi Kadesh, walipofika pale, waliogopa na walitaka warudi Misri. Yaani mambo, tusirudi kwenye maisha ya kale. Biblia inasema tukimwamini Yesu, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Umepewa nafasi kuwa na maisha mapya. Ufanye nini na dhambi zako? Uziache. Uziache. Ufanye nini na dhambi zako? Uombe rehema na fadhili za Mungu. Zaburi 51 mstari wa kwanza. Zaburi 51 mstari wa kwanza. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako. Kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako. Kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Na Luka 18 mstari wa 9 hadi 14. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai na kuwa wao ni ya kuwa wao ni wenye haki. Walikuwa nadai ni wenye haki. Wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Moja Farisayo na pili mtoza ushuru. 11. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake. Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. 12. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. 13. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Unaona? Akasema, uwe radhi mimi mwenye dhambi. Na ufanye nini na dhambi zako? Ufunge mara kwa mara. Yaani ufunge mara kwa mara. Ufanye nini na dhambi zako? Usome sana neno la Mungu. Ni kama dawa. Yaani ukigundua wewe ni una dhambi, usome sana neno la Mungu. Angalia Zaburi 119 mstari wa 9, 119 mstari wa 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Na pia Zaburi 119 mstari wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ufanye nini? Usome neno sana. Ni kama dawa, kama dawa. Ufanye nini na dhambi zako? Umtwike Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote. Yaani umtumikie. Yaani utende kwa ajili yake. Umruhusu Mungu kujaza, yaani umruhusu Mungu kujaza na jambo jema pengo lile lililoachwa na dhambi. Yaani unapotenda dhambi na kuungama dhambi zako, kuna pengo linaachwa. Unaposafishwa kuna nafasi kubwa tena. Ni kama kompyuta
unaweza kujaza kumbukumbu kwenye kompyuta, na kompyuta inaweza kutokuwa na uwezo wa kukumbuka kitu kingine chochote. Unapaswa kusafisha na kuondoa kumbukumbu kiasi fulani labda, na ili uweze kuingiza zaidi, kuna kiwango tu cha kumbukumbu. Kwa hiyo unapaswa kufuta ili uweze kuongeza. Huwa mtoto wangu anafanya hivyo mara nyingi sana kwenye kompyuta, anapaswa kufuta ili aweze kujaza zaidi na zaidi. Kwa hiyo umtumikie Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, ili pengo lile liloachwa na kusafishwa na dhambi, yani maana hutafuti dhambi tena, hupoteze muda wako na dhambi zile, yani hushawishiwe kutumia muda ovyo ovyo. Kwa hiyo sasa unaona muda mkononi mwako. Kwa hiyo umruhusu Mungu kujaza na jambo jema pengo lile. Tusome Waefeso mlango wa 4 mstari wa 25 hadi 32. Waefeso 4, 25 hadi 32. Basi uvueni uongo. Unaona? Unasafishwa na uongo. Mkaseme nini? Kweli. Yani jaza pengo lile. Kila mtu na jirani yake. Kwa maana tu viungu, kila moja kiungu cha mwenzake. Mwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado hauja watoka. 27. Wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. 29. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. 30. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo, ukiwa na dhambi ya kusema uongo, sema ukweli. Ukiwa na dhambi ya uwizi, toa kwa ajili ya mwingine, uwape wengine. Ukiwa na dhambi ya uchungu, au hasira, au kelele, au matukano, kila namna ya ubaya, uwe mfadhili, mwenye huruma, mwenye msamaha. Sawa, angalia Waefeso 4:31 na 32. Waefeso 4:31 na 32. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. 32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyo wasamehe ninyi. Ni baraka kubwa sana jamani. Baraka kubwa sana. Tunaweza tukapata ondoleo la dhambi. Tunaweza kujaza pengo lile na mambo mema. Yani tumruhusu Mungu kujaza pengo lililoachwa kwa ondoleo la dhambi. Muda ujaze na mambo mema. Si kama ulivyofanya siku za nyuma. Na kama umeliamini jina la mwana wa Mungu, jamani, uweze kumfuata yeye. Na Biblia inasema unao uzima milele. Kama umeliamini, unao uzima milele. Na mimi nasema, wasiliana nasi, tuambie, tungefurahi pamoja nawe. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi kwenye uhusiano tunapokusaidia kuunganishwa na Mungu kwa imani.